Yeah. Tuongelea amani, kazi ambayo amekuja kuachilia siku leo. Yeah. Umeongelea nini mle ndani kwa hiyo ngoma ya amani? Okay, amani first of all, nikiwarudisha tu nyuma kidogo. Yep. 10 years ago ndio mimi nilikuwa naingia game. Na hiyo time nilikuwa nimetoa teach. Lakini kitu watu wajuangi ni sikuwahi piga show November, December. Si ati jua kukuwa na show juu kila mtu alikuwa anataka kendrezi. But ni juu kulikuwa na post election violence. Hiyo time teach ime hit. Lakini yeah, kila mtu wako home anasikiza tu hiyo ngoma na ananiona kwa TV nini ngoma ime hit. So nikaona sasa hiyo sikuwa na sauti, watu walikuwa wananijua, ngoma tu ndio ilikuwa poa. Yeah. So sasa hivi ile nilifeel niko na hiyo power na ni exactly 10 years later in my life. Niliona but before nianze na mabanga na the what people are used to seeing Kendrezi akifanya, niliona wacha ni take time kwa sababu mimi naweza influence boy fulani mwenye alikuwa anaenda kurusha mawe. Yeah. Aseme zima zi nafanya nini, unaona. So the biggest thing na Wakenya ni ati si usahau haraka. So nilikuwa nakumbusha tu wase, ndio unasikia nikianza nimesema umesahau 2007, umesahau the powerful handshake Raila na Kibaki wakisalimiana amani ikapepea, umesahau watu wa Kitson. Nilikuwa nakumbusha tu wase hiyo time na najua itasaidia maboy wengi kusema mazee tuache hii ufala juu hiyo ukabila imeanza kuingia mpaka kwa my youth. Sasa ndio inanishtua zaidi. So nikaanza nikaona wacha mimi kama mmoja wao ni speak out na najua itasaidia sana watu wengi. Sikuwa naifanya ati ndio sijui mtu anipatie deal ama nini. Ni what na feel kwa roho yangu inafaifanyike sahi. Yani peace ki prevail. Watu wataruka kwa club asubuhi kila siku jioni, unajua itabamba na life yetu itaendelea poa. Itakuwa nimekosea kusema sababu kubwa ni pia wakati ni mwaka wa uchaguzi. Yeah, ni mwaka hiyo ndio the biggest reason pia nimeitoa sahi kwa sababu nilikuwa naona lazima niambie tu wase. Yeah. Tusipotee sana kwa huyu anabamba huyu abambi huyu afanye nini, tuangalie sana. What do we really need? Ni amani first of all. So inamaanisha hiyo amani inakuja by way kama unakura, hakikisha umeipiga your voice kuwe hard. Yani usikae tu alafu mtu mwingine akichaguliwa aanze ku, unaona? But unaona nimesema you have the right kupiga kura, you have the right to choose msi anataka, bora tu amani buda. Na uko na right ya kujam mtu wako asiposhinda, lakini bora tu maintain peace. You know the biggest thing yani tunanidi mwaka yani. Brand new and good for you. This is a brand new joint. Peace. Yeah.